Mtazamaji popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye makala ya Kwa Wapi. Leo tumepata fursa ya kipekee kuweza kuzungumza na mwanasiasa wa zamani ambaye amekuwa diwani, amekuwa meya wa Nakuru na vile vile amekuwa mbunge wa Rongai, amekuwa pia naibu wa waziri. Amekuwa ni mtu tajika sana katika jamii. Mchango wake kwa upande wa uongozi, ujinsia, ni mchango ambao hauwezi kusahaulika. Ndio maana tumefululiza hadi Nakuru katika kaunti ya Nakuru katika eneo bunge la Rongai kuweza kuzungumza na si mwingine ila ni Alison Jematia Rono Chelaite. Mtazamaji yote ni majina yake. Atatuambia siku hizi yuko wapi na anafanya nini. Mheshimiwa, shukrani sana kwa kuweza kutenga muda wako kuweza kuzungumza nasi. Wakenya mko nauliza Mheshimiwa Chelaite alienda wapi? Jamani, amenyamaza ilhali alikuwa siasani kwa muda mrefu. Ndio maana tumekutafuta na umetukaribisha vizuri, tumekula, tumekunywa, tunashukuru sana. Hapa nyumbani ni pazuri. Tumeona ni kwa nini uonekani Nairobi. Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi na karibu kwenye makala ya Kwa Wapi. Wakenya wanauliza Mheshimiwa alienda wapi? Je, ulienda wapi na unafanya nini siku hizi? Mimi kwa siku hizi dada yangu niko nyumbani. Niko Rongai katika kaunti ya Nakuru. Na niko nyumbani kabisa kwangu, na kwangu tuko Ngata Bridge. Hii njia ya kwenda Eldoret tuko tu karibu hapo na karibu na technology. That is pale sisi tunaishi. Na mimi niliwacha siasa 2007 mwisho. 2008 sikuingia siasa tena. Nikaacha nyumbani kufanya kazi zangu za nyumbani na kukaa na jamii. Na nilifanya kazi ya siasa kwa muda mwingi sana tangu 1979. Siku Moi aliingia kwa ushukani. Na kutoka siku hiyo mpaka 2007 mimi nilikuwa siasani. Na nilifurahi sana kwa sababu Mungu alinipatia uwezo ya kuweza kukaa na wananchi. Na kwanza nilikuwa nominated councillor, nikarudi nikawa elected mayor wa Nakuru. Na baadaye ndio wananchi wakaniambia enda bunge, tutakupeleka bunge kutoka Rongai. Nilijaribu Nakuru town kwa mwaka ya 1998, lakini sikupita. Nikashindwa na mwenzangu. Nikarudi kukaa nyumbani, nikafanya kazi na NGOs. Na baadaye watu wa Rongai wakaacha kuniambia nikuje Rongai niwe MP yao. Na kweli they meant business. Nikaacha Rongai. Sikukuwa na pesa ya kuweza kupeana, mkijua election yoyote lazima watu watumie pesa. Lakini mimi niliwaambia sina pesa, but I'm ready to work for you. Na nikawaeleza vision zangu. Na walisikia na wakanipatia kiti. 2003 nikaingia na Kibaki. Nami Mungu ni mwema, Kibaki akanipatia niwe assistant minister katika ministry ya gender, sports, culture and social services. Na nilifanya mwaka tano hiyo hiyo. Baadaye nikaona sasa nibaki nyumbani, nifanye kazi zangu. Kwa sababu naye miaka ilikuwa inasonga. Saa hii ukiniona niko hapa, niko over 70. So niliona siku hizo ya kwamba nisipofanya kazi ya nyumbani pia kuchenga jamii, kwa sababu nimekuwa kwa wananchi siasa, tutakuja kukosa cha kukula baadaye. So ndio niko hapo mpaka siku ya leo. Ngawa nimekuwa quiet, sikuwa quiet kwa ubaya, na kwa sababu ya kazi ile ninafanya. Ukiwa mwanamke siasani, je, imekuwa ni rahisi kweli? Kwa sababu wewe umekuwa siasani tangu kitambo, ambapo wanawake ilikuwa ni vigumu sana kuchukua nafasi za uongozi, na wewe ukakuwa meya, ukakuwa diwani na vile vile ukakuwa mbunge, ukachaguliwa na wananchi. Je, imekuwa ni rahisi? Kwanza mimi niliingia maendeleo ya wanawake nikiwa msichana. Na maendeleo ya wanawake nikaendelea mpaka nikawa chair lady ya Rift Valley Province, 14 districts.
That is how I started to be with wananchi. Nikawa pia very busy na committees ya mashule na nini. Na baadaye wananchi waliona tu wenyewe kwamba huyu naweza kuwa kiongozi. Si mimi mwenyewe niliambiwa ama niliona mtu. Naona ni Mungu tu alinisaidia. Haikuwa rahisi kwanza kwa muda yangu. Ilikuwa very difficult kwa sababu siku hizo ilikuwa wamama wachache sana. Nakumbuka hata tulienda Beijing. Na minister ya kwanza alikuwa ni mama huyu Mrs. Mwendwa. Tukaenda Beijing lakini tuliporudi akatolewa kwa kiti. Ukijua haikuwa rahisi. Changamoto za wanawake siasani kwa jumla ni zipi? Kwa sababu changamoto ambazo wanawake wanakabiliana nazo bila shaka hazilingani na zile ambazo wanaume wanakabiliana nazo. Changamoto zinazowakabili wanawake ni zipi? Hizo challenge sana ni ya kwamba wanaume by then hawakukua wanataka kusikia wakina mama. Hasa kwa udamatuni ya kinyumbani. Kwa makabila nyingi si kabila moja. Hasa sisi tukiwa Rongai tuko mix. Lakini mimi niliona tu challenges ilikuwa ni ya kwamba hawakukua naona ni chukumu yao kusikia vile mwanamke nasema. But niliendelea na hawa mpaka wakasikiliza, mpaka wakanipenda. Sikuenda nyuma kwa sababu walisema mama hatuwezi kusikia. Nilimwambia tutafanya na nyinyi. Kuna wakati mmoja ulienda Busia katika mkutano na ukasema kwamba wanawake wanadhulumiwa. Je, hizi dhulma dhidi ya wanawake unakumbuka ulikuwa unamaanisha nini hasa wakati ule? Well, nilisema kweli nilikuwa huko Busia, nilikuwa nimeenda kazi ya minister. Lakini nilisema kama nilikuwa nawaambia wamama, kama nyinyi wenyewe hawezi kuingia kwa siasa, hamwezi kuingia kwa uongozini, muwe viongozi, muwe na wanaume. Hata huko bunge, wanaume ni wengi, tukiwa huko tuko wachache. Kwa hivyo tukitaka hata motion yetu yende through, ni ngumu sana. Ndio nikawaambia tunapatanga a lot of challenges katika bunge tukiwa wakina mama. Nyinyi mkikuwa wabunge wa kike ambao walikuwepo hapo awali, mulianzisha kupigania nafasi ya mwanamke katika jamii na kukawa na hili swala la two-third gender rule. Na kimekuwa kama ni kitendawili kwa sababu saa hii kuna wanawake hata vile vile bungeni ambao wanaipinga sheria hii. Je, mtazamo wako ni upi? Kwanza kwangu ninaona vibaya sana. Kwa sababu tulianza siku hizo na ilikuwa imekubalika. Lakini tulipeleka bunge iwe sheria. Na mpaka siku ya leo juzi niliona wamama wakifaa vitambaa. Nikasema kumbe ile one third bado pita. Nilikuwa nikifikiria imeshapita. Lakini mpaka sasa bado nawaambia wamama wasikae nyuma. Wapikanie tu watapata. Watapitisha. Kwa sababu wanaume wanaona tukipitisha wao wenyewe. Wamama wengi sasa wamechua uongozi na wamama wengi wamekubali kwenda uongozini. Na sasa wakipita wengi wanaona watalemewa. Ndiyo wanakataa kupitisha. Kwa hivyo nawaambia wamama wakasane tu wapitishe. Na wale wako nje ya bunge tuwasaidie wale wako bungeni. Yes, mimi ni moja ninapigania mpaka leo. Umekuwa kiongozi katika maendeleo ya wanawake na kuna baadhi ambao wanasema shirika la maendeleo ya wanawake linawapotosha wanawake na kutaka wawe kama wanaume. Je, mtazamo wako ni upi ukiwa mmoja wale viongozi ambao walihudumu katika shirika hili la maendeleo ya wanawake? Kwanza sisi tukuche kujua kwamba mama naweza naweza kuongoza, tulijua kutoka maendeleo ya wanawake. Na maendeleo ya wanawake ilianzishwa na wakina mama ya wasungu during colonial time. Na sisi wenye tulikuja kushikilia baadaye tukiwa wa Kenya, tukiwa na huyu mama Jane Kiano. She was a very good leader. Sisi tulikasana kusema lazima maendeleo ya wanawake tuwafundishe wamama, tulete wamama pamoja wakiwa vikundi,
turichista hawa, alafu wajue hata vile wataweza kupata mali yao yenyewe wakiwa na maploti, wakiwa na vitu zao nyingi. Umekuwa siasani kwa takriban miaka 40 katika nafasi mbalimbali. Je, ungependa mtoto wako aingie siasani? Kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa ambao ukimuuliza atakwambia anajutia kwa mwanasiasa au hangependa mtoto wake aingie siasani. Je, wewe mtoto wako akija leo ungependa aingie siasani, utamruhusu? Ninajua kwa kusema kweli niko na watoto kama mimi. Na mimi naunga mkono sana mwenye anataka, nitamsaidia aingie. Na unajua naye kutaka kuwa kiongozi lazima itoke kwa roho yako. Lazima upende, lazima utake. Lakini siwezi kusema tu wewe ingia ni mzuri, yeye lazima atake. Ulipokuwa uongozini kwa hii miaka mingi ambayo Mungu alikupa nafasi, ni kitu gani ambacho unajivunia zaidi kuwahi kuwafanyia wakazi wa kaunti ya Nakuru, nitaita kaunti kwa jumla kwa sababu umehudumu katika sehemu mbalimbali katika hii kaunti? Kwanza nilipokuwa mea, ninajivunia kuwa mea ya Nakuru town. Siku hizo town ilikuwa mbaya, mabarabara ilikuwa mbaya. Hata nakumbuka hatukukuwa na pesa katika council, na nilienda nikichota nikichota maram nikilete na magari ya council kuweka kwa barabara. Na wengine watu walipoona kwamba tunafanya hivyo na serikali kuu wakatupatia pesa, na tukaweka lami karibu kila pahali, hasa kwa huko kijijini pale haikukuwa na lami hata kidogo. So niliwafanyia watu wa town, na watu wa town walifurahi sana. Tena tukatengeneza town kuwa very clean, ikawa one of the cleanest town hasa kwa railway in Africa nikiwa kiongozi. Na nilipokuwa MB ya Rongai nilijenga mashule nyingi, nilijenga health centers, nilifanya kazi ya maji kuletea wananchi sana, ile ninajivunia mpaka wakati huu. Bado watu wa Rongai nasema hakuna mchumbe amefanya kazi kama Chelaite, kama mama Chelaite. Si Chelaite, Chelaite unajua ni mwanaume, ni bwana yangu, lakini wanasemanga mama Chelaite. Unasema kwamba Chelaite mwenyewe yupo, wewe ni Bi Chelaite ama mama Chelaite jinsi wanavyokuita. Ulipotangaza azma ya kuingia siasani, je, ilikuwa vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao pengine hawangependa wake zao wajiunge na siasa. Je, ulimuomba ama yeye mwenyewe hata alikushawisha akasema ingia siasani? Na ulipomwambia alikuwa na pingamizi ama alikunga tu mkono? Nilimuomba kabisa na akawa a very good man. Ninashukuru yeye sana. Alinikubalia niende siasani. Na akaniunga mkono hata siku ya campaign. He used to campaign for me. Tulikuwa tunaenda chukua na yeye. Na alikuwa ananiombea kura. Yes. So he's a good man. Up to today, hata kama mtoto yetu anataka kwenda siasa, najua hata yeye tutaenda na yeye kukambenia. Sasa kuna ugatuzi, na bila shaka ni tofauti na ilivyokuwa awali wakati wa manispaa. Je, mtazamo wako kuhusiana na ugatuzi na faida zake vile vile kuna changamoto ni upi? Kwa wakati wangu, tulikuwa tukirecommend kwa constitution ya Kenya. I was there. I was one of those who recommended gatuzi. Na wakati huu, mimi naona ya kwamba kama viongozi ya kama makavanas na MCS wakishikilia vizuri na kufanya kazi na serikali kuu, na kuambia Kenya taenda mbele sana. Isipokuwa wengine hawachajua maana. Wengine kama MCS waliingia hawanatakiwa kufundishwa what they are supposed to do. Lakini kwenda tu kuingia kwa county na kusema wewe ni MCA na wanaenda kwa mkutano sao bila kuwaeleza, hawawezi kujua kazi yao ni nini. Lakini ugatuzi ni mzuri sana. Umekuwa katika manispaa, umekuwa meya, na sasa serikali zimebadilika. Mtazamo wako vile vile
kuhusiana na sasa usimamizi wa kaunti na wakati ule manispaa, na vile vile kama mbunge. Je, bunge la enzi zile na sasa lina utofauti, na vile vile wabunge kuna tofauti gani? Siku hiyo ilikuwa na tofauti sana. Mshahara yetu ilikuwa kidogo sana. Nakumbuka nilipokuwa kansula nilikuwa napata tu shilingi 3,000. Na nilipokuwa kansula nilikuwa napata pesa kidogo. Mimi nilipokuwa mea nilipata kidogo sana. Sasa hawa wako saa hii kama kavana wanapata pesa mingi sana. So iko tofauti kubwa. Na siku hizo pia central government hawakukuwa natupatia pesa kama sasa vile wanamba hawa pasende kubwa sana. Na kama ningekuwa leo kiongozi katika kaunti, ningefanya kazi mingi sana. Na mimi nawaambia hawa wajaribu kuacha ufisadi. Ufisadi ni mbaya. Na mimi nashukuru Mungu, hakuna siku nimeambiwa ulichukua hii, ulichukua ploti, ulichukua shamba, ulichukua pesa ama ulikula pesa ya kaunti. Hata siku moja. Nashukuru Mungu. Kwa sababu mimi nilichukia nilichukia kuwa nakula pesa ya wananchi. Umesema kwamba ukipata fursa unaweza kama gavana mfano unaweza fanya kazi nzuri sana kwa sababu sasa kuna pesa. Inamaanisha kwamba kidogo, unajua mwanasiasa ni mwanasiasa tu. Unaweza pata kwamba roho imeanza kurudi ya kutaka kuongoza. Ukipewa nafasi unaweza chukua. Lakini mwaka yangu haiwezi kukunikubalia. Unajua naye katika sheria iko. Na ikifika mwaka fulani hakuna haja turudi tena huko. Hawa ni watoto wangu. Wengi wale wako kwa siasani saa hii, vijana kwa wakina mama, ni watoto wangu. Kwa hivyo sitaki tena kwenda kukana watoto. Nakumbuka siku ingine Oleti mama kabla achaondoka alisema kama ningejua bunge iko namna hii singeingia. Alichuta kwa sababu alienda huko hawakukua naweza. But my time tulikuwa hata na huyo Ndimama, na tulikuwa tunafanya kazi mzuri. Alikuwa Narok hapa, mimi Nakuru, na tuliendelea mzuri. Hata yeye alikuwa chairman ya county council ya Narok at one time. Wewe ulikuwa mbunge wa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Uhusiano wako na rais mstaafu ulikuwa vipi na hadi sasa uko vipi? Well, nilipokuwa katika katika Rongai kama MP, mahusiano yangu ilikuwa safi na yeye. Hatukukua na maneno mingi sana na yeye. Alikuwa hata ya mestafu hako nyumbani anafanya kazi zake, nami nilikuwa nafanya ya viongozi. Lakini mnajua nilipokuwa mea tulikuwa na shida kidogo, lakini baadaye akaniwajilia niendelee. Lakini mpaka sasa tuko sawa. Kwanza yeye ni baba yangu. Kwa miaka yeye ni yeye iko umri ya baba yangu. Yes. Kwa hivyo lazima nimbe yeye heshima kubwa. Najua hata kama uko hapa nyumbani unafuatilia sana runinga, unasoma sana gazeti, vita dhidi ya ufisadi. Rais Uhuru Kenyatta amejitokeza sana akisaidiwa ama amri yake ikitekelezwa na yule ambaye anasimamia mkurugenzi wa mashtaka tumuite hivyo. Na vita dhidi ya ufisadi sasa vimekuwa vikali sana. Maoni yako ni yapi? Kwanza hiyo itatuharibu sana. Ufisadi ni mbaya. Na lazima tu wache. Na Kenyatta anafanya kazi, rais wetu anafanya kazi mzuri sana. Niko nyuma yake kabisa. Hata ajue popote alipo, I'm one of the leaders wako nyumbani yenye anaunga yeye mkono. Kwa sababu bila kuacha ufisadi katika Kenya, hakika hatutafanya maendeleo yoyote. Na hakuna watu wengine watatupatia heshima. Kwa sababu tulienda mpaka hata karibu kila inji singine wanatuacha kwa sababu ya ufisadi. So tukitaka kuwa na marafiki, kwa sasa ameanza kutoa ufisadi na mumeona watu wamepelekwa kotini hivi. Unaona sasa inji nyingi wanakuja Kenya, ama inji nyingi wanakubali Kenya waende kwao, president wetu Tatis. Waende huko na watusaidia hata na fedha na inji chochote tunataka katika kama Kenya ya kimaendeleo. So ufisadi ni mbaya.
Namwambia watoto wetu wote wawachane na ufisadi. Na wale viongozi wote wako, kabila yote, hakuna kabila hata moja nasema hawa wakule na wengine wasikule. Yes. Na tukimalizia pengine uzungumze kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi na kauli zako tu za mwisho, Wakenya wangependa kujua unawaachia jambo gani ambacho utasema wakikosea, unasema Machelaiti alisema hapa tufuate hii njia, tukifuata hii si sawa. Mimi yangu kwa Wakenya, bado mimi narudia ile ufisadi na bado narudia uongozi. Wacha watu wafanye waingie uongozini na wenye wamechakuliwa na wananchi wafanyie kazi wananchi. Wasiende kwa sababu ya pesa ya binafsi. Wasiende wakaongeze mshahara yao. Kweli kwa siku yangu iliongezwa mshahara kwa siku ya Kibaki na ikaendelea hivyo, lakini wao hata ya juzi wamekuja kuongeza na ile yetu. Ile tulikuwa tunapata. Wacha wafanyie kazi wananchi. Si kuenda tu kwa uongozini na kujitakia kuwa tajiri. Kiongozi atakiwi kuwa tajiri, anatakiwa kuongoza. Na watu wenyewe watatirike kwa sababu ya uongozi wake. Na kitu kingine kwa hiyo kwa corruption, wawachane kabisa. Bado ninasema hasa vijana. Kwa sababu sasa wenye wako uongozini wengi ni vijana. Waendelee kuongoza bila kukula vitu ya wananchi. Na wananchi naye wakiona wenye wanafanya hiyo wanakula, wako na ufisadi, wanafanya ufisadi ama wanachukua mali yao, watoe kwa bunge, iko sheria. Watoe na waende nyumbani na wachakue wengine wazuri. That is what I can tell wananchi. Hakuna haja kurumia mtu anakuja kwa kumaliza Kenya. No. We want good leadership. We want good leaders in Kenya. Iwe ni president, iwe ni deputy, iwe ni nani mpaka huko chini, mpaka assistant chief. Wawe good viongozi. Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala ya Wako Wapi. Hii leo tumezungumza na Mama Alison Chelaiti ambaye umesikia kutoka kwake yuko wapi na anafanya nini. Nasema asante sana, Mola akiridhia tena tukutane wakati mwingine kwenye makala mengine na mgeni mwingine. Jina langu ni Mary Kilobi nikiwa katika kaunti ya Nakuru.